Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Na mshukuru Mungu na ninashangilia leo kumekuwa na jua. Ulikuwa wakati mgumu. Wakati huwezi toka nje, ma jacket, ma socks, manguo mandefu mandefu. Lakini namshukuru Mungu leo kumekuwa na jua, nimekaa kwa jua. Nasikia raha ajabu. Nasikia raha yani nashukuru sikia leo. Baridi inaanza kurudi kwenda kwenda kule likotoka. Na sasa jua linakuja pole pole. Na sisi nasi tunaweza tukawa huru tukavaa nguo zetu za kuwa huru. Sasa mpendwa, ninaendelea na mafundisho ya ndoto. Naendelea na mafundisho ya ndoto kusaidia wenzangu wanaohitaji msaada. Na leo nitaenda sasa leo nitaongea kuhusu maana ya kula nyama na vyakula tofauti tofauti kwa ndoto. Maana ya kula nyama na vyakula tofauti tofauti kwa ndoto. Sasa, kila kitu ambacho mwanadamu hukiona chini ya jua huwa kiko na mwanzo wake. Huwa kiko na mwanzo wake. Tukiangalia katika kitabu cha Mwanzo 3:6-7, tunaona Adam na Hawa walikula chakula ambacho ni tunda. Shetani aliwapatia tunda ili communication yao na Mungu isiwe sawa. Kwa hivyo kula vyakula usingizini na manyama si ndoto nzuri hizo. Zinatenganisha maisha yako na Mungu wako pia. Zinaondoa hata ndoa yako. Zinaondoa mambo mazuri mazuri ambayo Mungu amekupangia. Shetani alijua kabisa. Adam na Hawa wameandaliwa mazuri mazuri. So, akatumia tunda. Akawapatia kama chakula. Wakala. Sasa wakawa uchi. Ndo hii sasa, wewe ukila chakula usingizini. The same same shetani yule nyoka aliyelisha watu wakati Adamu na Hawa wakati ule, bado sasa anaendelea kulisha watu kwa ndoto. Sasa kusema ule ukweli, ukila chakula usingizini huanzi wewe. Shetani alimulisha Adamu na Hawa, ijapo si kupitia ndoto, lakini alitaka kuondoa utakatifu wa Mungu maishani mwao. Kwa hivyo, hicho kilikuwa chanzo cha sisi kujua chanzo chetu cha kulishwa vyakula vya mashetani. Maana wakati walipolishwa kile chakula, mambo yao hayakuenda sawa. Hata Mungu akasema, nitamwadhibu kwa sababu mumetenda dhambi. Kwa hivyo vyakula tunavyolishwa wakati mwingine vinasababisha tunatenda dhambi. Kwa hivyo kuanzia leo ujue, shetani alianza kitambo kupeana watu vyakula ili kuwatenganisha na Mungu, ili kuwaondolea destiny zao, kuwaondolea hiyo kuondolea ndoa zao, kuondoa vitu vizuri kwa maisha yao. Kwa hivyo kuanzia leo ujue ya kwamba shetani anakulisha vyakula ili mambo yako yote yaharibike. So tutasoma katika kitabu cha Mwanzo, katika kitabu cha Mwanzo. Yesu upewe sifa na Yesu inuliwe na Yesu, Roho wa Bwana uniongoze nikanene yaliyo yako. Mwanzo mlango wa 3:6-7.
Na wakati mwanamke alipoona ya kwamba mti ulikuwa mti kwa chakula, na ya kwamba ulipendeza machoni, na ya kwamba ulikuwa mti wa kutamanika, kwa kujipatia hekima, akatoa matunda yake, akakula. Akampa mume wake vile vile pamoja naye, naye akala tunda. Na wawili wakawa uchi. Wakashona majani, wakajifinika kama nguo. Kwa hivyo, ndo nimekuambia, shetani kumutenganisha mwanadamu na Mungu, alianza na chakula ambalo ni tunda. Kwa hivyo, wewe ukila chakula leo kwa ndoto, kumbuka haikuanza leo. Ilianza kitambo. Kwa hivyo inakuja ikusambaratishe na Mungu wako, ikuharibie kila kitu. Natumai hapo mpendwa umeelewa, na songa mbele na mambo mengine ili kumaliza hii topic nisiwe na topic mbili kwa story moja, niwe na moja peke yake. Haya. Utakapokuwa unaota ndoto za kula usingizini manyama au vyakula tofauti tofauti, anza kuangalia familia uliozaliwa. Je, hii familia Mungu wao ni nani? Alama ya nyoka inasimamia Lucifer. Na kumbuka vizuri sana, nyumba ya babangu nilikuwa nikiona nyoka, tena si kwa usingizi. Nikikaa tu naona nyoka wanapita pita. Nikawa nikimwambia babangu, "Baba, hawa nyoka unawaona?" Babangu akanambia, "Hawa nyoka wasikutatize masi. Hawa ni wanakuja kulinda mji. Kwa hivyo hawa si nyoka wa kuua, hawa ni wa kulinda mji." Kwa hivyo sasa ninajua wakati huo familia yetu ilikuwa katika ulinzi wa Lucifer. Kwa hivyo unaweza ukaona nyoka kwa nini? Kwa ndoto, au ukaona nyoka kwa macho. Na hao nyoka ambao huo unaona kwa macho kwa familia na hawadhuru mtu kabisa, hizo ndo tunasema hizo ni familia ambazo ziko na misingi ya mila, hazitoki kwa mila. Sasa ukiona unakula usingizini kila wakati, unakula usingizini manyama, maharagwe, chapati, nini, wewe angalia familia uliotoka. Kama familia kina mamako, angalia ni Mungu gani anaabudiwa katika kizazi cha mamako. Ni Mungu gani anaabudiwa katika kizazi cha babako. Alafu uanze kupambana, uvunje hayo maagano. Useme ya kwamba najua nimetoka katika kizazi ambacho Mungu wao ni Lucifer. Naye Lucifer analisha watu kwa familia usiku kucha. Nami natangaza katika jina la Yesu, mimi ni kizazi cha Ibrahim, Isaac na Yakobo. Mimi si kizazi cha nyoka. Ninatoka, ninavunja maagano. Mimi si wa damu hii tena. Mimi ni damu ya kina David. Mimi ni damu ya Ibrahimu. Mimi ni damu ya Isaka. Isaka, unatamuka, unajitenga. Ukijitenga, yale maroho ya familia hayata kutafuta tena. Hayata kuwa noweza tena. Maana wakati mwingine unalishwa, si kwamba umetenda dhambi. Familia uliotoka, Mungu wao ni Lucifer. Kwa hivyo unalishwa kama wewe, yani wewe ni damu yao. Kwa hivyo wewe utakula vyakula kama vile wengine wanavyokula vyakula kwa familia. Hata kama unaenda kanisani kila siku, hata kama uko pasta, hiyo roho haikuogopi, inaogopa huyo Mungu aliye ndani yako. Lakini kushika Biblia tu na kusema Bwana asifiwe, kama wewe umetoka katika familia ambayo Mungu wao ni Lucifer, unahitajika kuomba sana na kutafuta deliverance. Ukianza kuota hizo ndoto, maana hiyo maroho itakuwa inakwambia rudi kwa mila, achana na wokovu, achana na hiyo ndoa, rudi ukaitumikie mila,
achana na hiyo kazi, rudi kwa boma ukatumikie mila. Unaona vitu kama hivyo? Yani nimekwambia angalia huyo Mungu wa hiyo familia ulizaliwa. Hapo nadhani tumeelewana. Haya. Wakati mwingine unalishwa vyakula na wachawi. Wachawi ni wajanja. Wachawi ni wajanja. Anaweza akajibadilisha akawa paka. Pia anaweza akabadilisha mavi yakawa pilau, akaja akakulisha kwa usingizi. Kwa nini mchawi leo alale na njaa na usiku akulishe pilau? Kwa nini? Je, yako majiko ya wachawi? Yako wapi majiko ya wachawi? Sasa, kama mchawi anaweza akajibadilisha akawa nyoka, hashindwi kubadilisha kitu chochote akulishe, hashindwi. Na hawezi kushindwa. Na hawezi kushindwa. Anaweza akaenda kwa kinyezi, akachukua kinyezi chako, akakibadilisha kikawa pilau, kikawa maharagwe, kikawa kideri. Ukaona usiku unalishwa. Ukaona usiku unakula maharagwe, unakula chapati, unakula vyakula vya matapiko matupu. Yeye mchawi amepewa neema na Lucifer ya kubadilisha chochote anahitaji kubadilisha. Amepewa hiyo neema. Kwa hivyo, wachawi hulisha watu usingizini. Wakati mwingine anakulisha chakula uwe dhaifu. Kwa mfano mchawi anataka kufanya mapenzi na wewe. Atakulisha chakula uwe dhaifu, alafu aje afanye mapenzi na wewe. Atavaa sura ya mtu yoyote kwa familia au bwanako au mtu yoyote. Avae hiyo sura. Aje kwako baada ya kukulisha chakula mchawi. Vyakula vya wachawi ni kukufanya uwe dhaifu au uwe mgonjwa. Yani usipate nguvu hata ya kukemea. Yani akija amekulisha chakula usingizini, kesho yake anakuja anakufanya mapenzi. Munalala na yeye na mapenzi vizuri na huwezi kumkemea. Yani anakuweka dhaifu ndo afanye nini? Akutumie katika ulimwengu wa roho. Kwa hivyo ukiamuka hata anaweza akaanza yeye kuja kwa nyumba yako, akakusalimia, akakwambia, halo mkaza mwanangu, unaendeleaje? Usiku wa leo umekuwaje mkaza mwanangu? Sema, baba, usiku wa leo umekuwa mzuri sana. Unadhani umeota unafanya mapenzi na bwanako. Kumbe huyo bavya wako amejibadilisha, amefanya mapenzi na wewe. Au mavya wako arauke. Mkaza mwanangu, si huyo kazo atoke kwa nyumba nimpeleke shule. Haya basi mumelalaje? Mama, tumelala vizuri, tunashukuru. Basi mtoe huyo kazo nimpeleke shule, mwanangu alikuja jana na labda unataka kuendelea na story na mwanangu, acha nimpeleke kazo shuleni. Kumbe usiku anajua kabisa bwanako alikuja usiku. Yeye naye akajibadilisha, akaja akafanya mapenzi na wewe. So, wewe unadhani ni bwanangu, ni bwanangu, kumbe ni mafia wako. Ni hatari kuwa na mchawi kwa boma. Ni hatari. Kwa hivyo wanakulisha vyakula kwanza, ndo baadaye waje wakufanye mapenzi. Mchawi anaweza akafanya mapenzi hata bibi ya babake. Hashindwi, msichana wake, hashindwi. Kuna mzee nikiwa mdogo alinishangaza siku moja. Akanambia, kache, nikasema, wasemaje? Akasema hata nikwambie kitu. Ukitaka kuheshimika, wewe fanya hivi. Usicheze na wavulana. Nikasema, nikuwa katoto kadogo. Nikasema, kumbe ni hivyo. Akasema, unajua msichana fulani na msichana fulani na msichana fulani. Hapa mtaani. Nikasema, nawajua. Fulani na fulani na fulani ni mabikra. Fulani na fulani si mabikra.
Sasa nikashangaa mzee huyu, lakini nilikuwa najua ni mchawi kwa sababu kila mmoja anasema huyu mzee ni mchawi. Sema hey, mzee huyu alienda akawaangalia uchi wake au ilikuwa vipi? Lakini nilikuwa sijajua kama mchawi anaweza kulala na mtu katika ndoto, nilikuwa sijajua. Kwa hivyo hata watoto wadogo wachawi wanaweza wakalala nao. Wasichana ambao wanainuka kidogo anaweza akalala naye ila siolewe. Au mvulana kafanya mapenzi, unaota unafanya mapenzi na mwanamke mwenzako, kumbe unafanya mapenzi na mamako. Unaota unafanya mapenzi na babako, kumbe unafanya mapenzi, wewe ni mwanamume, unaota unafanya mapenzi na babako. Yani I mean, unaota unafanya mapenzi na mwanamume mwenzako, kumbe ni babako. Wewe ni mwanamke, unaota unafanya mapenzi na mwanamke mwenzako, kumbe ni mamako. Hapo nimerekebisha kidogo, maana nilikuwa nimejichanganya kidogo. So unakuta watu wa familia wanaweza wakafanya mapenzi na wewe, wewe bila kujua. Shangazi yako wewe ni mwanamke, shangazi yako akaja akafanya mapenzi na wewe, ukiamuka ukashangaa, mbona nimefanya mapenzi mimi na mwanamke mwenzangu, kumbe ni shangazi yako. Wewe ni mwanamume, uote unafanya mapenzi na nani? Na mwanamume mwingine, kumbe ni huyo babu yako. Kwa hivyo wachawi wanakupatia vyakula ambavyo vitakuwa dhaifu ili wafanye vile wanavyotaka. Kama umeokoka huwezi kukemea kwa ndoto. Unamwambia huyo mchawi, nitakukomesha, nitakukomesha. Sasa kwa ndoto amekukamata. Lakini kwa sababu ulikula vyakula vya uchawi, huwezi kumkemea. Anakuja, anafanya anavyotaka, anaingia kwa kitanda, anafanya anavyotaka, anatoka, wewe maybe hutazaa tena, mambo yako yanaharibika, kwisha kabisa. Haya, natumai umenielewa. Kuna siku ni mwaka jana, nikapelekwa katika shule, nikapelekwa katika darasa la saba, nikaona kuna kijana kiwete hapo shule. Ako darasa la saba. Nikaenda pahali, nikaona mchawi mmoja akafanya vituko fituko, ikabadilika ikawa mayai. Akakoroga koroga, ikabadilika ikawa kama vitu vidogo vidogo lakini vimepikwa. Akawaambia wachawi wenzake, kila mmoja zaidi ya kumi, kila mmoja aje hapa arushe mate kwa haya mayai, tuende pale tukamlishe yule kijana ambaye ni kiwete ili akufe na ule uwete wake. Haya, roho wa Mungu akanambia, unaona vile wachawi wanavyofanya vituko kubadilisha vitu viwe vyakula, unaona? Hiyo siku ndo nikajua ya kwamba wachawi ni wabaya. Kwa sababu huyo kijana aliyelishwa hivyo vyakula vya mate ninamjua. Asubuhi nikaamka, nikampigia simu, hujambo? Sitakutajia jina. Kanaambia si jambo, lakini hali yangu mbaya. Kasema yes, hapa Mungu anataka niombe. Hakunionyesha ili nimuelezee, amenionyesha nimsaidie kwa maombi. Waona sasa. Kwa hivyo wachawi wako na mbinu za kutengeneza vitu vibadilike viwe chakula, alafu walishe watu wawe dhaifu, wawe dhaifu. Hata ukienda hospitali hizo dawa hazisaidii, ndo unagonjeka zaidi. Haya, masherehe tunayoalikwa sisi wa Kristo, hata na wengine. Ukialikwa katika sherehe yoyote, anza kumtafuta Mungu ndo uende kwa sherehe. Wakati mwingine haukuzaliwa katika familia ya mizimu wala wachawi. Ulizaliwa familia ambayo wanamjua Mungu,
na hayo mashetani yalikufa kitambo, lakini wewe unaota kila wakati unakula nyama, na pia unakula nini? Unakula vyakula tofauti tofauti. Kumbe kuna sherehe ulialikwa na ukaenda, kumbe ilikuwa sherehe ya matapiko, na wewe ndio ulikuwa umetegwa kwa hiyo sherehe. Au kuna mchango wa sherehe ulifanyika, na wewe ukaambiwa toa pesa ya sherehe fulani kwa familia. Hii na sana sana inafanyika kwa familia, maana wachawi kama hawakuwezi, wanatafuta mtu yoyote ambaye ni mchawi kwa boma aweke sherehe ili akumalize. So wanakwambia kuna mchango wa sherehe ya fulani. Ukiuliza, hata si sherehe ya maana, unaambiwa fulani alikuwa mgonjwa akiwa mtoto, na sasa nataka nimchinjie ng'ombe. Ingia kwa maombi, uliza Mungu, hii ng'ombe ya hii sherehe au hii mbuzi ya hii sherehe ni mbuzi ya matapiko au ni ng'ombe ya matapiko au ni Mungu ainuliwe. Ukipata jibu ndo uende kwa sherehe. Ukiona Mungu hakupi jibu, hiyo sherehe kata. Hiyo pesa ya mchango usitoe, kwa sababu wachawi wengine wanakutega kupitia nini? Kupitia masherehe. Ndio unaenda kula nyama za matapiko, wanachinja mbuzi zao hapo, wanachukua damu, wanainenea, wanaipeleka kuzimu, wanaipeleka kila pahali. Hawatachukua hizo nyama hapo, watafanya vituko vya ajabu. Kwa hivyo mpendwa, nataka nikwambie, ukiona mchawi, basi kila mwaka lazima aweke sherehe. Oh, msichana wangu, oh, mvulana wangu, oh, kumbuka huyo ni mchawi, basi mchawi mubaya. Ako na group ya watu anawaroga, ambao anawapata, yani kupitia sherehe. Na ni mchawi mubaya, anatega hata Wakristo makanisani, akifanya nini? Akiwatega kupitia sherehe. Kwa hivyo langu ni, watu wengine hawakuzaliwa katika familia za vifungo, maana vifungo vimekwisha vunjwa na wazazi wao au watu wengine, lakini wamenaswa kupitia masherehe. Wanapenda kwenda kwa masherehe, kuvaa nguo za kimafahari kwa masherehe, kujulikana kwa masherehe, kumbe hao ndo wanategwa. Unakuta kanisa zima linaenda kwa sherehe ya mtu ambaye, yani kanisa zima linaalikwa kwa sherehe, na hata hawamuulizi Mungu. Pasta anaenda kujikalia na kula nyama za matapiko. Hata kaa huyo pasta kwa hilo kanisa, atasema mime shida hii, anaenda. Washirika na mmoja mmoja anatoka, maana walinaswa kupitia sherehe. Kwa hivyo nataka nikwambie hivi, uwe mtu mwangalifu wakati ukialipwa pahali popote, ni rafiki, ni shangazi yako, ni kakako. Hata kakako akikualika sherehe, tafuta Mungu, ulize Mungu, hii sherehe ni sherehe gani? Wengine wanachukua nini? Wengine wanachukua wanachukua nini? Kwenda kuongea mambo ya harusi, sijui ndo nikaruka kwingine. Wanachukua mtoto wao, wanasema huyu mtoto aliolewa bila harusi, nami naregesha harusi. Hiyo wakati mwingine si harusi, hayo ni matapiko. Na wewe ukienda kwa sababu unategwa, utakula hizo nyama, na utaota mijitu kila siku, majoka yakikuzunguka, maana ulitegwa na ukategeka. Kwa hivyo ni muhimu ukialikwa kwa sherehe, uanze kuangalia hizo sherehe, isije ile nini, utakatifu wa Mungu ukaondoka maishani mwako. Idols pia hulisha mtu vyakula, haya masanamu. Ukisoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili 17:35-40, idols hulisha mtu nini? Ne, hulisha mtu manyama.
Kwa mfano babu wa mababu alikuwa mtu wa kupeana sadaka za makafara kwa maidols ambao ni sanamu. Mimi sikuweko, lakini kwa sababu mimi natoka kwa hicho kizazi, mimi nami iko siku nitakula manyama kwa ndoto. Maana kina mababu zangu walitoa makafara ya manyama, walitoa makafara ya manyama, na sasa mimi nimezaliwa naendeleza generation ya mababu, mimi pia nitakula hayo manyama yaliyotolewa maybe miaka 200 iliyopita. Kwa hivyo uvunje maagano ya maidols, na idols ni mbaya. Mtu anaweza akawa hazai, akienda kwa mganga akaambiwa muweke babako anasumbua. Akimweka babake akazaa kweli. Sasa si kwamba amemweka babake, ameweka shetani. Sasa akizaa yule mtoto anachukuliwa direct na shetani. Ndo sasa naweza nikasema, sasa akiwa yeye ni wa shetani, sasa amechukuliwa direct na shetani kwa sababu ni maagano. Yule mtoto ni mtoto wa maagano. Kwa hivyo ndo akifanywa deliverance anasema huyu ni wangu, nilipewa na babake na mamake, siwezi kumwacha. Kwa hivyo kuna vitu kama hivyo. Idols ni mbaya. Mtu aliyekufa hawezi kuongea. Hao wanasema ukitaka kufanya hivi, fanya hivi, leta shangazi yako kwa boma ndo bibi yako azae, au ndo mtoto wako apate kazi, baadaye unaota unakula manyama nini. Mungu akutie nguvu, Mungu akusaidie, akutoe katika vifungo katika jina la Yesu. Lengine, kuota unakula manyama wakati mwingine unakula nyama za watu. Mwaka huu, mwezi wa kwanza tarehe 7, niliona wachawi wakiwa group, lakini yule mkubwa wao akaenda kwa kaburi, akatoa yule mtu, kulikuwa kuna mtu amekufa na accident, akamtoa. Roho wa Bwana kanambia unaona? Nikasema naona. Akasema unaona huyo mtu anatolewa kwa kaburi? Nikasema yeye naona. Akasema huyo mtu anatolewa, wachawi wakamfanye chakula, walishe watu ambao wamewaweka gerezani. Kwa hivyo wakati mwingine unakula nyama za watu. Wakati mwingine unakula nyama za watu. Sasa la kufanya ni nini? Maana wachawi wanaweza wakaua mtu kupitia kafara, ameuawa kwa maagano ya kafara, alafu akafanywa chakula na wachawi wengine wakao wanakula manyama, kumbe wanakula nyama za watu. Hiyo nilionyeshwa kabisa mwaka huu tarehe 7 mwezi wa kwanza. La kufanya ufanyeje? Vunja maagano ya shetani kwa maisha yako, na kata kumtumikia shetani tena. Simama na Yesu, simama na maandiko, na Yesu atakupigania. Na lengine la kufanya ufanye nini? Kila wiki chukua saumu ya siku 3 bila kunywa maji, bila chochote. Alafu tena ukiwa katika hiyo saumu, vunja maagano ya kila aina. Alafu tena ukiona hakuna chochote kinafanyika kwa maisha yako, ndio unakula zaidi, sasa tafuta deliverance. Labda kuna mtu ambao tunaweza tukasema yani it's a strong spirit inakufuatilia. So unastahili kufanywa deliverance, na tena kama uko na neema wewe mwenyewe ya uombezi, unaweza ukaomba na Mungu akakutia nguvu. Haijalishi utalishwa vyakula miaka mingapi, iko siku Mungu atakuhurumia. Iko siku Mungu ataona kilio chako. Hata kama umekula kwa mwaka mmoja, hata kama umekula kwa mwaka miaka 10, leo nakutangazia huyu Mungu aliye hai. Simama na neno. Hili neno litakutetea, na hili neno litakupigania. Nasema asante kwa kusikiza, na kuanzia leo utoke katika jina la Yesu katika vifungo vya kula manyama na vyakula tofauti tofauti. Ubarikiwe. Ninakupenda, na Mungu akutie nguvu. Bye bye.